Okay, karibu katika channel yangu. Kama ni mara ya kwanza bonyeza alama kusubscribe, kama ni mara ya pili na kuendelea please bonyeza alama kulike na kushare. Katika video leo nimekuandalia kipindi maalum ambacho kitakusaidia kufungua zile website zote zilizofungiwa na mamlaka ya TCRA Tanzania. Tuifahamike kwamba TCRA Tanzania, mamlaka ya mambo ya mtandao, imefungia tayari website nyingi sana za nje na baadhi ya application ambazo nyingine zilikuwa zina maadili tofauti, kwa mfano zile picha za ngono, lakini pia kuna ambazo zilikuwa zina matumizi sawa, hasa kwa sisi watu ambao tunafanya kazi online. Kuna baadhi ya website ambazo zina umuhimu wa siku zitumia kwa ajili ya kuweza kutengeneza pesa zetu online, na zenyewe pia zimefungiwa. Kwa hiyo kuna bunch ya website mbalimbali ambazo zimefungiwa. Sasa leo nitaenda kuonesha kwamba website zilizofungiwa ukizifungua inakuaje, na njia ya kuzifungua website hizo kiurahisi kwa kutumia gharama ya sifuri. Yaani unafungua na unatumia kama kawaida, na kama kudownload na download kama kawaida, na kila kitu kinaenda kama kawaida. Kana mimi mpaka mwisho usije kukosea step yoyote kwenye kufungua website ambazo zimefungwa. Cha kwanza kabisa nitakuonesha website zilizofungwa zinakuaje. Mfano hapa niko kwenye Google, sawa, Google Chrome. Nitaenda kufungua haraka website ambayo imefungwa. Tuchukulie mfano hizi za ngono zimefungwa. Nitaandika hapa ni X video. Hii ni website ambayo imefungwa video, xvideo.com. Hii ni website ambayo imefungwa. Hapa nakuonesha mfano, alafu nitakurudi tena kule kukuonesha tukishaifungua inakuaje. Umeona kuna ujumbe umekuja hapa kwamba tovuti hii imezuiwa kwani inaonesha maudhui yasiyofaa kwa mujibu wa sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015. Umeona hapo haifunguki. Na sio website hizi za pono tu, pia kuna website ambazo ni za muhimu ambazo kwa tunatumia sana sisi kuzitengeneza pesa na zenyewe pia zimefungiwa, zile website za kufanyia kazi. Sasa basi kuna application hapa ambayo ni kazi yake ya kufungua. Nitakuja nitaifungua. Ukitaka application hii inapatikana, subiri hapa kama mwisho nitakupa maelekezo yake namna ya kupata. Hii application mara nyingi zimekuwa ziko nyingi ni fake. Kupata original ambayo itakuruhusu kufungua application na website zimefungwa huwa inakuwa changamoto. Baada ya kuifungua nitabonyeza kwenye kuconnect. Hapo tayari connect. Nitata debug. Hapo nafungua hivyo, utaona imeweka alama cha kufungua hapa juu. Nitafungua Google Chrome tena kwa mara nyingine. Sawa, baada ya kwa tayari nimesha connect ile application yangu. Tasubiri hapo ifunguke. Baada ya kufunguka, silikuwa imekataa. Nitakachokifanya hapa nita refresh tu. Nitarudisha hii chini kama ku refresh. Reload upya. Umeona? Nita refresh. Umeona? Cha ajabu utachokiona hapa, nitatoka haraka kwa sababu hapa nitakiuka maadili ya YouTube ukionyesha picha za ngono, lakini nimetumia kama mfano tu ili uone ifanye kazi au ifanye kazi. Umeona? Hapo sasa inafunguka. Mara ya kwanza ilikuwa imekataa. Baada ya kufungua hii application utaona itafunguka na italeta kila kitu. Baada ya kuleta kila kitu nitakata, afu nitarudi kukupa maelekezo na kupata application hii. Ina nafasi bure. Just kupata original yake, vitu vingine ni bure. Unaweza kufungua application website yoyote ile ambayo imefungwa. Ifahamike kuna website za umuhimu ambazo tunazihitaji na kuna ambazo zihitaji. Kama hizo za ngono kweli hatuzihitaji sababu zinaharibu umeona hapa ishafungua kwamba ndani uko zaidi ya miaka 18 ndio unafungua. Unaona tayari website imefungwa. Sasa nitoke haraka sije nikaharibu video yangu kwa sababu hizi mambo wa YouTube hazitakiwi. Ngoja nikiesa. Kwa hapo tayari umeona kwamba inafunguka, lakini mara kwanza umeona imekataa. Sawa, lakini baada ya kufungua application hii unaona tayari inafunguka. Na ukija kwenye application yangu utakuta application bado ina run, inasoma. Sawa? Utakuta unaona bado inasoma, iko connected. Hapa chini utaona inasoma jinsi inavyo connect server. Sawa? Sasa
Ina maana kama achana na hizo website za porno tu, ina maana kama una website yote ambayo unataka kuitumia online labda kwa ajili ya kutengeneza pesa, umeona imezuiliwa na mamlaka ya mambo ya mtandao TCRA, pia unaweza kutumia application hii kufungua website na ukafanya kazi zako vizuri na ukatengeneza pesa yako vizuri. Na hata application kama ni application imefungiwa sawa na mamlaka hii ya mambo ya mtandao, unaweza kaifungua na ukaitumia vizuri. Application hii bwana, hii ni version ya original yake sawa. Sisi tunazipata kwa gharama. Mara nyingi hizi application ni original ambazo zinafanya kazi hizi for free huwa zinapatikana kwa gharama. Kwa hiyo na wewe utachangia shilingi 5,000 tu za Tanzania kuipata. Nitakurushia linki, utaidownload tayari. Ukiipoteza pia nitakurushia tena. Hiyo ni offer. Nitakutumia linki, utaidownload, utainstall. Pia ukiipoteza nitakutumia tena kwa mara nyingine. Shilingi 5,000 tu utapata application. Ni nzuri na inafanya kazi vizuri. Unafungua chochote, una download chochote, haijalishi kimefungwa kijafungwa, unafungua na unaangalia na una download na unafanya mambo yako kama kawaida. Shilingi 5,000 tu. Namba za WhatsApp ni 0768673576. Nitarudia tena 0768673576. Pia hapo kwenye description utaziona hizo namba, utazichukua, utanitumia message WhatsApp kwamba nataka link ya application, utakuja na shilingi 5,000 yako, utalipia, utatumia link, utainstall, utaendelea kufungua application zako na vitu vyako ambavyo vilikuwa vimefungwa vimekwama, au ukikutana na vitu vyenye kama hivyo kama kawaida. Karibu tena kwa mara nyingine. Pia usahau kusubscribe na kulike channel yetu kwa ajili ya mafunzo mbalimbali na mambo ya online na kutengeneza pesa na vitu kama hivyo. Karibu.